So wase kuna wase wanakaa ni wasanii. Naona wanajituma sana. Acheki manini za hapo. Oya, oya. Yo, ni aje. Tony Mike, the rapper. Nacheki hapo hivi ni Tony Mike na Dante Spy, the high poet. Yeah, the high poet hapo hivyo. Tunawashika mshipi, kisukuma talanta. So walikata kwa billboard, tukajieka. Then tukajisukuma. The high point alongside Tony Mike, the baddest rapper from Westside. Kabisa, kabisa. Yeah. Nacheki, nacheki nyo wasani yao. Sisi ni wasani, manzee wabaa sana. Kile pia kuonyesha wasee, tunaweza do more than just usani. Tunaweza fanya biashara. Kabisa, kabisa. At the same time. Naona mali, mali hapo, mali. Mali hiko pia. Za machaliza madem. Wote, wote di watoto. Manzee zima nazi kwa usani. So asubuhi zetu tunafanyanga nini? Oh, tukuje show card kwa smart. Hizi ndio staff wetu by look zetu. Watu wangare. Sanii na backup hiyo design. Yeah, the high point wazee. Kuna wasanii wanaga tu wafanye usanii na wakae usanii tu itawalipa. Unaambia aje? Uwezi tu kama mali ungoje usanii kulipe. Like wewe ni nani? Mbona ni kulipe? So lazima ujue kwanza kwa nini unalipwa ndio ulipwe. So uwezi kama mali unangoja kitu ikuje, lazima uitafute. Ujenge njia yako, njia zingine zimefungwa. So unajenga njia yako yenye kupatia do kwa usanii. Ya, na pia na pia lazima ukama up na idea yako ndio uomoke, unacheki. Usifanye kitu zenye zimefanywa na watu wengi. Ya, inafaa tu ikuwe tu ni yako tu unique yenye jai onekana. Na hii jionekana kama hii sasa. Hii jionekana. Na cheki, na cheki hapo na trolley mna move hapo hivi. Unasonga kila area. Unakoga area gani na gani hivyo sasa? Sisi manze tuko all over the place, ka bacteria. Tunahakikisha manze mishipi na sura inafikia kila mtu, mama, mtoto, hadi vijana. Vijana ya wazee. Kabisa, kabisa. Sasa unasema kila place yote tu West ona. Tuko mobile. Tuko mobile. Hakuna pale simu yezi fika. Yeah. Stories in car network. Bana safi. Wazi wazi. Sukuma sukuma vina fast, ndio? Kweli lazima. Shukran bana. Yeah. The website. Content catalyst. TWCC, the Westside content catalyst. Enough to support. Ya, lazima wewe mwenyewe ujiokoe. Kabisa. Ya, big up Barafu TV. Shukrani, shukrani wasee. The high poet alongside Tony Mike hapo hivi. Wazi wazi. Sio unajituma hapo hivi. Hao ni wasanii, si ndio? Zidi kuwa support hapo hivi kama check handles zao kwa hapa kando, si ndio? Wazi wazi.